wazazi wapenzi, jambo wanafunzi wapenzi. Karibu kwenye kipindi cha mafunzo kusoma na kuandika kuhusu maisha. Kusoma na kuandika kuhusu maisha ni kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi ukishirikiana na mradi Accelere 1 chini ya usaidizi wa mashirika USAID na UKID. Wazazi wapenzi, musaidie watoto wenu wasikose kipindi hiki. Muwasaidie wasijivuruge wakati wanajifunza tokea radio. Wanafunzi wapenzi, ni wakati wa kipindi chetu kusoma na kuandika kuhusu maisha. Somo la 8. Kipindi kusoma na kuandika. Darasa la kwanza na la pili la msingi. Mama mwalimu, tutajifunza nini leo? Leo tutajifunza herufi me. Safi, unakumbuka tena zoezi ya wazo nzuri? Ndiyo. Ile zoezi linisaidia sana wakati nilikuwa nimezidiwa. Basi, twende tuombe mzee rafiki atufanishe tena mchezo wazo nzuri. Wanafunzi wapenzi, mujitayarishe, mutafanya na sisi zoezi la wazo nzuri. Wanafunzi wapenzi, kila mmoja afunge macho. Sasa, kumbuka, waza tukio moja ya maisha yako. Siku ulifurahi sana. Kumbuka jinsi ulikuwa na furaha sana moyoni mwako. Kumbuka tukio hiyo. Mimi nimewaza siku nilitoka wa kwanza wa darasa langu. Mimi niliwaza siku nilisoma usomi vizuri somoni kisha wakanipigia mikono. Wanafunzi wapenzi, sasa kila mmoja aseme mawazo gani mazuri aliwaza. Asanti wanafunzi. Sasa wanafunzi wapenzi, simameni na imbeni pamoja na Safi na Abedi wimbo Alama za Corona. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Toto mpenzi, ukisikia homa, makamasi kozi, kutapika kuwara, na mchoko wa sana. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia kohozi, kikohozi kauka, ugumu kukohoa, kutetemeka na maumivu ya mwili. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia maumivu, maumivu ya koo, maumivu ya kichwa, upotevu wa onjo, maumivu ya tumbo.
Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Aksanti wanafunzi. Mumeimba vizuri. Tupige mikono. Tunajua kuimba, tunajua kuimba. Wanafunzi wapenzi, leo tutajiburudisha na sauti katika maneno za hadithi yetu. Wanafunzi wapenzi, hadithi gani mzee Rafiki alihadithia siku ilipita? Siku ilipita, mzee Rafiki alitusomea hadithi makao yetu. Sasa, sikilizeni vizuri. Makao. Makao. Wanafunzi wapenzi, sauti gani munasikia mwanzo wa neno makao? Marafiki, mimi nimesikia sauti mmm. Ndiyo, ni sauti mmm. Wanafunzi, semeni tena kisha mimi. Mmm. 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 Vizuri kabisa. Munatoka kutambua kwa sikio sauti ya herufi m. Herufi m, sauti yake mmm. Wanafunzi wapenzi, muwe tayari. Siku ijayo mutasikia na kusoma hadithi inayo na sauti mmm. Asante marafiki. Safi, tufanye mchezo aina ya neno na sauti. Tutataja maneno. Huu mchezo aina ya neno ni nzuri sana. Wanafunzi, mfate vizuri. Abedi na Safi wataimba. Katika wimbo, kila mmoja ataomba mwenzake amupe neno. Mfate vizuri. Aina, aina ya neno. Utaje, neno moja, inamo, sauti m. Mama. Maisha. Mimi. Wewe. Wanafunzi wapenzi, nani anakosa mchezo huu? Ni Abedi amekosa. Neno wewe haina sauti mmm. Sasa wanafunzi wapenzi, mucheze pamoja na Safi na Abedi. Kama una mtu pembeni yako, umuite mucheze pamoja. Mujitayarishe kwanza. Marafiki, tucheze sasa. Aina. Aina neno. Utaje. Neno moja. Inamo. Sauti m. Wanafunzi wapenzi, nani alikosa?
Aina. Aina neno. Utaje. Neno moja. Inamo. Sauti m. Wanafunzi wapenzi, nani alikosa? Aksanti marafiki, tumecheza vizuri. Aksanti wanafunzi, masikio yenu inatambua vizuri sauti m. Wanafunzi, kila mmoja achukue buku yake ya mazoezi. Kila mmoja atafute fasi kunaandikwa herufi me. Kama hauna buku, tafuta fasi yoyote utaona me. Wazazi wapenzi, munaweza kuwasaidia watoto kwa kupata herufi m. Aksanti. Sasa sikilizeni jinsi naandika me hewani. Natia, nashusha, napanda, nazunguka, nashusha, napanda, nazunguka, nashusha, naandika me. Sikilizeni tena. Natia, nashusha, napanda, nazunguka, nashusha, napanda, nazunguka, nashusha, naandika me. Mama mwalimu, tuandike sisi wote pamoja na wanafunzi. Na tuseme jinsi tunafanya. Wanafunzi, tuseme pamoja. Natia, nashusha, napanda, nazunguka, nashusha, napanda, nazunguka, nashusha, naandika me. Tufanye tena. Natia, nashusha, napanda, nazunguka, nashusha, napanda, nazunguka, nashusha, naandika me. Sasa, mutaandika ndani ya buku. Wazazi wapenzi, musaidie mtoto asijivuruge. Kila mmoja achukue buku yake ya mazoezi. Wanafunzi, sasa kila moja aandike me hewani na aseme jinsi anaandika. Wanafunzi, muandike sasa herufi m ndani ya buku. Mutumie kalamu yenu. Kama hamuna kalamu, muandike hata udongoni. Thank you.
wanafunzi wapenzi, mumeandika herufi me. Sasa, mutaunga matamko tokea sauti m, kuchanga na sauti a, e, i, o, u. Sikilizeni gisi natunga tamko na sauti m, kuchanga na sauti a. M, a, ma. Narudilia, m, a, ma. Abedi na Safi, mutunge matamko na sauti m, kuchanga na sauti munayopenda. M, e, me. Na mimi natunga tamko. I, mi. Sasa wanafunzi wapenzi, na nyinyi mutunge matamko na sauti m, kuchanga na sauti zingine. Mimi nimepata m, o, mo. Vizuri wanafunzi wapenzi. Sasa tutaunganisha matamko kwa kutunga maneno. Sikilizeni gisi natunga maneno nikiunganisha matamko. Ma, ma, mama. Abedi na Safi, mutunge maneno mukiunganisha matamko. Mi, mi, mimi. Na mimi natunga neno. Ma, li, mali. Sasa wanafunzi wapenzi, na nyinyi mutunge maneno mukiunganisha matamko. Asante sana wanafunzi wapenzi. Mama mwalimu, kufuatana na yote inasemewa kuhusu corona, mimi naogopa sana. Nikipata homa au kikohozi, ninawaza ni corona tu. Safi. Corona haishambulii watoto sana. Lakini inafaa kufanya angalisho. Ukisikia mwili mbaya, inafaa kubaki nyumbani, kunywa chai ya moto, kupumuzika na kukula vizuri. Wanafunzi wapenzi, mimi na mzee Rafiki, tunasema nini? Mama mwalimu alisema corona haishambulii watoto sana. Na mzee Rafiki alisema, inafaa kufanya angalisho. Ukisikia mwili mbaya, inafaa kubaki nyumbani, kunywa chai ya moto, kupumzika na kukula vizuri. Lakini mama mwalimu,
Mbona alama za corona zinafanana na magonjwa mengine sawa, malaria, mafua na kadhalika? Ndiyo, alama za ugonjwa wa corona zinafanana na magonjwa mengine. Ndiyo maana, ukisikia mwili mbaya inafaa kubaki nyumbani. Wanafunzi wapenzi, ukisikia mwili mbaya inafaa kufanya nini? Inafaa kubaki nyumbani. Ndiyo wanafunzi, lakini inafaa pia kujua alama za corona. Mimi napenda kujifunza na wimbo. Tunaweza tena kuimba wimbo alama za corona. Wanafunzi wapenzi, simameni muimbe tena pamoja na Abedi na Safi wimbo wa alama za corona. Marafiki, tuimbe pamoja. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Toto mpenzi, ukisikia homa, makamasi kuhozi, kutapika kuwara na mchoko wa sana. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia kohozi, kikohozi kauka, ugumu kukohoa, kutetemeka na maumivu ya mwili. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ewe mtu mkubwa, ukisikia maumivu, maumivu ya koo, maumivu ya kichwa, upotevu wa onjo, maumivu ya tumbo. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Ngambo moja corona, ngambo ingine ebola. Angalisho, angalisho, baki nyumbani. Mumeimba vizuri. Tupige mikono. Tunajua kuimba. Tunajua kuimba. Wanafunzi wapenzi, tunataka kujifunza kutambua tamko ya mwanzo ndani ya neno. Mzuri, napenda kutambua matamko. Wanafunzi wapenzi, tutaleta mfano. Safi ataleta neno na Abedi atatambua tamko la mwanzo. Atapiga mikono kiisha kila tamko. Abedi, sikiliza neno hii. Jirani, jirani, ji, ra, ni. Tamko ya mwanzo ni ji. Wanafunzi wapenzi, tamko ya mwanzo ya neno jirani ni tamko gani? Ndiyo. Tamko ya mwanzo ya neno jirani ni ji. Sasa wanafunzi wapenzi, Abedi na Safi watawapa maneno. Mutapiga mikono kisha kila tamko ili mutambue vizuri tamko ya mwanzo. Sikilizeni vizuri. Ndani. Narudilia. Ndani. Wanafunzi, tamko ya mwanzo ya neno ndani ni tamko gani? Nda. Ni. Tamko ya mwanzo ya neno ndani ni nda. Fuateni tena. Sabuni. Narudilia,
sabuni. Wanafunzi, tamko ya mwanzo ya neno sabuni ni tamko gani? Sabuni. Sa. Bu. Ni. Tamko ya mwanzo ya neno sabuni ni sa. Fuateni tena. Kitabu. Narudilia. Kitabu. Wanafunzi, tamko ya mwanzo ya neno kitabu ni tamko gani? Kitabu. Ki. Ta. Bu. Tamko ya mwanzo ya neno kitabu ni ki. Aksanti wanafunzi. Mumetambua tamko ya mwanzo. Wanafunzi wapenzi, tutacheza na sauti katika maneno mara ingine. Abedi na Safi wataleta mfano. Mtatafuta neno yenye aina fasi. Abedi atasema maneno. Safi, sikiliza. Na Safi atamwambia neno isiyo na fasi. Tomati. Neno Ndiyo, tawi katika neno haina tawi, fasi. Hamuna sauti. Haina sauti. Haina fasi. Sasa wanafunzi wapenzi, na nyinyi mucheze na sauti katika maneno. Mzee Rafiki ataleta maneno na mutatambua maneno yenye aina fasi. Sikilizeni. Matofali. Timu. Roho. Narudilia. Matofali. Timu. Roho. Neno roho haina nafasi hapo kwa sababu neno hii haina sauti m. Sikilizeni tena. Heri. Mama. Sema. Narudilia. Heri. Mama. Sema. Neno heri. Mama mwalimu, tucheze tena. Kwa sababu neno hii haina sauti m. Sikilizeni. Samaki. Mikono. Hesabu. Narudilia. Samaki. Mikono. Hesabu. Neno hesabu haina nafasi hapo kwa sababu neno hii haina sauti m. Wanafunzi, mumecheza vizuri. Tupige mikono. Tunajua kucheza. Tunajua kucheza. Wanafunzi, ni sauti gani mulisoma leo? Mumefanya nini na sauti hiyo?
tulijifunza kusoma na kuandika m. Kisha kipindi hiki, andikeni herufi m. Wanafunzi, kisha kipindi hiki, muandike herufi hii ndani ya buku yenu ya mazoezi. Kama unajua kuandika, andika maneno mengi yanayo sauti m. Aksanti. Wazazi wapenzi, wanafunzi wapenzi, kwa kujikinga na kukinga watu wengine, inafaa kujua vizuri alama za ugonjwa wa corona. Inafaa kujua vizuri alama za ugonjwa wa corona. Sababu, kila mara unaona alama hizi kumwili wako au kumwili wa mtu mwingine, tuweze kujikinga na kukinga watu wengine. Ukiwa na ulizo kuhusu kipindi hiki, piga simu kunako namba ifuatayo: 0 8 2 0 8 0 0 0 9 5 0 8 2 0 8 0 0 0 9 5. Munatoka kufuata kusoma na kuandika kuhusu maisha. Kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi ukishirikiana na mradi Accelerate, chini ya uzamini wa mashirika USAID na UKID. Aksanti kwa usikilivu wenu mwema. Aksanti, kwa heri kwa wote. Thank you.